non l'ho fidato. Papo? Papo, io ho detto che non aveva lei. Guarda, avesse. Nico, non so re. Cala della hadal. Adi cala hadal. Ma scusa, ma non so. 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 ولا دين بل مبلي كاس كلام في يا ابو جيت بقى في حنا فيري لعب واحد استعمل ابو حمد غنا استعمل يعني دبا حوغه وحان اسك الو واي تلك وحان واي اسك الو واي ما مرت كده اسك الو واي وسق لنا ما ابو معن في رعب انا ابو معن ابو معن في نيكو حكوت هذا ام ابو بحي مردو بحي سوق عادي وصل لابن حدو وصل لابن هاي هذا كل حد شك شك انا ما حسيت له ها انت ايكن قول سو جري هاي شقيصه الله يجعلك ومغ لا بي يقلب قسم مالي ها بابانغو يوكو انا كوجا ني ساوا مني ساوا كوجو انا ما هفو لازم اني اريب الدنيا لي باي اي يا يوم انا ساسا انا نجي نيومبا نو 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 بابانغو يوكو انا كوجا كنا تشاي كنا تشاي Nitecha inapiga hesabu yangu. Sasa umekuja pesa ama umekuja? No, yeye mmekuja kwa duka, unaona? Hapa ilikuwa lini? Last year December. Mkachukua makaya dhate, supu ya 10, mifupa ya ungo ya dhate. Acha pesa yote ni ngapi? Pili tongo ngoja. Unga ya samaki, unga ya umbwa ndio hii ya uji, sambuni, ajera, nyama. Nini ngine nimesahau? Mlichukua nini ngine? Pesa yote ni ngapi? Pampers. Sasa nani anafaa pampers? Mimi sijui babako alichukua pampers. Gazeti. Akachukua vest. Acha nikwambie. Pesa. DSTV na hamna TV. Akachukua wifi. Ya nyinyi mnataka kunifanya maskini. Pesa yote ni. Babako anasema pesa yote ni. Pesa yote nikipiga hesabu inakuja 105. Ha? 100 na shilingi 5. Na hiyo stock ya hapa leo, eh? Leo nimehapa leo nitalala hapa mpaka deni yangu lipwe. No no no, siwezi kukubali hayo maneno. Wacha nikuambie. Na usinijuguse. Mbona yetu kuna wageni usipige kelele bwenda. Nasema siwezi enda. Babako amekuwa akinizungusha nikikuja hivi. Hebu mrudie sasa yuko yeye. Nikipata isili ananiambia hayuko. Leo nitakaa hapa kama nitalala ni hapa. Yuko basi ongea pole pole kama. Sawa, mwambie nimesema hivyo. Simu yangu nikipiga ndio hii ashiki. Wewe mwenyewe uko na simu. Nasema nikipiga hii simu babako ashiki. Kukula deni ni kulipa. Amwezi kuwa mnakuja kwa duka hebu tunajaribu kuleta uchumi juu babako analeta nini chini anakuja kwa duka na enda urudie anakuja saa ngapi eh saa hii saa hata mimi nakupigia akikuja unajua mimi matatizo na akili zangu sana sasa mimi ndo nitabeba hii TV nitabeba hii meza nitabeba kila kitu hapo pisi unajua pesa ngapi nitabeba kila kitu kwa nyumba amwezi kwa mnakuja makaa unajua makaa kwenye kuchoma ni ngumu alafu mnachukua makaa ya dhati bwana hapo kuna maneno kwanza niambia papa alikuwa anapeleka wapi Babako, mwambie, this is the last warning. Nakuja kwa hii nyumba. Juzi amedanganya nyumba yake ni 1015. Karibu nipigwe huko. 1009. Nataka kunifanya niuliwe, sio? Mwambie, this is the last time. Okay. Nakuja kwa hii nyumba. Sawa? Sawa. Wewe mwambie babako, nimeacha message hapa. Na nikikuja tena ni vita na mangu. Sasa babangu hana nguvu. No, you tell him that. Nas. Sasa. Adale. Adale papa sidot nke uri. Mama sinele dris ga. Ah, mama sinele dris ga. Rima kuja. Rio. No, acha kurudi hapo. Niko hapa sasa. Tutaishi hivi. Abe, babako ako wapi? Mjuu. Baba yako wako wapi? Mjuu. Mnakuja kwa duka yangu mnachukua deni. Alafu nijikuja hapo niende baba yako ameenda. Ile. Sasa baba yako atimita hapa. Nipende yangu bwana. Nipende yangu bwana. Nipende yangu bwana. Nipende yangu bwana. Nipende yangu. Alafu. Alafu. Alafu.